majina naitwa Ismail Malik, nasoma katika shule ya sekondari Kambangwa. Mimi ni mwanafunzi na ningependa niwashauri wanafunzi wenzangu, hasa wazazi ambao wenye watoto wanafunzi, juu ya kuhusu kuzitumia pesa ambazo wanawagea watoto zao na jinsi gani kuweza kuzikontrol, ili katika maisha baadaye watakapopata pesa zao wajue jinsi gani za kuzitumia na kuweza kuzikontrol.